Watu unavyo waajiri, lazima waitwe ikulu, waapishwe kwamba hamtapokea rushwa, ndio mpeleke mkoa fulani akawe afisa wa TRA. Labda wataogopa, lakini hivi mnavyoteua vijana hawa, tena bora ukienda kwa wakubwa, wakubwa wanajitambua, wanakusikiliza, mnamalizana. Lakini hao wadogo wa mitaani hao, mheshimiwa, ni shida. Ni shida kabisa. Eneo jingine, labda ni declare, mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mahoteli Mbeya. Eneo lingine ni hili la service levy. Wanasema service levy iwe kwanza, service levy iwe 0.0 isizidi 3. Sasa wao wamekamatia kwenye 3. Kwa nini wasituwekee 1? Wanasema isizidi 3, wao wamekamatia kwenye 3. Kwa hiyo hii nayo ni bugudha. Na hii service levy ni sebe ukweli. Kama ukiona kule kuna milioni 5, ujue 2-3 umepigwa. Maana tuna inakaribisha mazungumzo. Maana wanachofanya wao wanaangalia mauzo. Turnover. Ndio wanakuchaji pale. Sasa ukiona kubwa inabidi mkae pembeni mwanze kuzungumza. Alafu kitu kingine kwenye TAMISEMI, kuna hoteli levy. Hoteli levy sheria ya jiji au halmashauri wanakusanya ile kodi. Wanasema 10% ya mauzo, sio ya faida. Ina maana hiyo siku umekusanya 100,000, 10 waache pale. Hii nayo ni kandamizi. Hawasemi 10% ya faida, wanasema 10% ya mauzo. Mheshimiwa Jafo yuko hapa, kwa kweli naomba aijibie imekaeje hii. Hawajatoa sabuni, hawajatoa wafanyakazi, hawajatoa matumizi mengine, mnagawana kama vile mlichanga.